Unaona feni? Vini. Utanidunga? Iti utanidunga. Mtu anajua tusipendi sindano kai. Sipendi sindano. Vini zake zinaonekana. Shit, man. Pole, pole. Sitasikia uchungu. Hakuna uchungu. Saisi unasikia kuna uchungu? Hakuna uchungu, sio? Dawa hicho nifanya nilale. Huwezi lala. Umekunywa chai? I took tea in the morning. Mimi hata nimesikia tu mtu akiniambia tu ameniokota chini, nikashindwa ameniokota wapi. Mi, I was ending to town, sikuwa najua niko mgonjwa. Yeah, though. I think I'm fine. Yeah, you will be fine. Kizo zangu za damu ziko sawa. Ziko sawa. Ziko sawa. Misikia kutapika? Hapana, misisiki kutapika. Kuna kutapika nitasikia. Hizi dawa zitanifanya nitapike. Sahi tu, sahi, labda. Kwa nini? Ziko na a lot of acidity? Kando. Ni side effect ina kuna ya dawa. Oh, kuna kitu inaitwa chemo trigger zone. Inaitrigger. Labda, sio watu wa. Thank you those who took me today when I was going to town, I fall down. Na watu wakanirush to hospital. Sasa, nashukuru Mungu tu. Mimi niliamkia kwa gari ya watu. And I'm happy that you were able to bring me to hospital. God bless you. I've been attended. Daktari, sigawa sitanifanya nilale. I'm not going to sleep. I want to be alert for myself. No. I want to be seeing what's happening. Please. Yes. I can't sleep now. It's morning. Yeah. Actually, I have to go again. Get out. Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV.